Serikali yetu iko katika mkakati mahususi wa kuhakikisha kwamba 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034, na sisi kama wadhibiti EWURA, kama wadhibiti wa bidhaa hizi za petroli ikiwemo gesi ya LPG, tuna wajibu wa kuhakikisha ya kwamba usambazaji huu wa gesi ya kupikia majumbani unafanyika kwa njia ambazo ni salama, lakini pia kwa kufuata taratibu ambazo EWURA inaziweka kwenye leseni ambazo inatoa kwa hawa wasambazaji. Kwa hiyo leo ndio hasa nalo tuletuweka hapa kuhakikisha kwamba tunakumbushana nao kuhusu kufuata masharti ya leseni wanazopewa, lakini kuhusu kuhakikisha masuala ya usalama katika biashara hii ya usambazaji wa gesi ya LPG. Hii semina tunayoifanya hapa ni sehemu tu ya jitihada ambayo tunaifanya kujaribu kuhimiza hawa wawekezaji wanaoweza kuwekeza katika kuingiza lakini pia kusambaza gesi hii ya kupikia majumbani. Na takwimu zetu EWURA zinaonyesha kwamba katika kipindi cha mwaka 2023 kwenda 2024 kumekuwa na ongezeko la uingizaji wa gesi ya LPG kwa 38%. Asilimia 38 ambayo ni ongezeko kubwa hatujawahi kuliona katika miaka 5 iliyopita. Na hii inaamini kwamba ni mojawapo ya matokeo katika kuhimiza utumiaji wa nishati safi ya kupikia. Atakayekutwa anafanya biashara ya uingizaji au usambazaji au hata huku kujaza mitungi kwa njia isiyo salama pasipokuwa na kibali cha EWURA au pasipokuwa na leseni ya EWURA, anafanya kosa la jinai. Kwa hiyo ukiachana na taratibu za kijinai, EWURA ina uwezo wa kumtoza faini mpaka milioni 20 kwa kosa hilo. Na sio faini tu, inakuwa ni faini na wakati mwingine inaweza ikaenda kuwa na kifungo cha mpaka miaka 3. Wito wangu kwa wawekezaji ni kuhakikisha kwamba wanafanya biashara kwa kufuata masharti ya leseni. Kwanza wawe na leseni, kwa sababu tumegundua kwamba wapo wasambazaji wengi ambao wanafanya biashara hii pasipokuwa na leseni. Kwanza wawe na leseni, lakini pili wafanye biashara kwa kufuata masharti ya leseni zao. Lakini wito kwa watumiaji sasa wa hii gesi LPG, moja ya njia ambayo tutasaidiana kuondoa vishoka ni kununua mitungi hii kwa wakala ambaye amepewa leseni na EWURA. Na kigezo kimoja rahisi tu ni kwamba lazima awe na mzani. Nunua mtungi wa gesi uweze pale ambako kuna mzani wa kupimia ule mtungi ili uweze kujua mtungi wako una uzani kiasi gani. Semina ni nzuri, elimu tuliyoipata kwa leo, yani tunashukuru kwa sababu mengine yalikuwa hayajulikani. Kwa mfano wauza gesi wadogo kuchanganya gesi na bidhaa zingine labda za vyakula, hilo mawakala wadogo hawalijui. Wanajua kabisa wako sahihi, lakini EWURA kwa maelekezo yao inakuwa sio sahihi kwa afya na kwa matumizi ya binadamu. Gesi unatakiwa unapofungua swala la biashara la kuuza gesi jitegemee, iwe na sehemu yake, uwe na biashara moja ya gesi. Kama unauza bidhaa vyakula, iwe na sehemu yake. Sio kuchanganya gesi na vyakula, unauza nguo, unauza gesi, unauza vyakula, unauza mafuta, unauza nini. Yaani hiyo ndio elimu tuliyozipata zaidi. Wengineo watu walikuwa hawajui, wengine walikuwa wanafahamu, lakini tunashukuru kwa semina ya leo tumefanikiwa kuyajua hayo. Na leseni ya biashara, hasa hii biashara yetu, kwa sababu ni biashara ni bora, tunasema ni bora pia ni hatari. Kwa hiyo ukiwa na leseni ukatambulika kisheria kwamba ni mfanya biashara, inakuwa ni rahisi hata kwa serikali kukutambua na kusaidia inapotokea changamoto yoyote. Kwa hiyo nawashauri mawakala ambao bado hawajapata leseni waanze kufanya mchakato wa kupata hizo leseni, kwa sababu bado muda upo wa kufuatilia hilo jambo na ukapata leseni yako. Kwa majina naitwa Moses Abdeli Mbaga, ni supadila wale kigesi Mtwara, Masasi, Newala, Tandaimba na Ngurukuru. Semina ya leo imenifundisha mambo ya kuhusu kukata leseni. Nimeona leseni ni muhimu sana.
na pia ametuambia tuingie kwenye website yao tuangalie jinsi ya kupata leseni, maana itatusaidia na mambo mengine ambayo yanatokea nini changamoto za kuhusu gesi. Pia tumeambiwa tuweke mazingira salama ya kwenye ofisi zetu za gesi, mazingira ambayo hawezi kuwa kuna kitu kinaingia chini, nafasi ambayo inaingia chini ili isitokee mlipuko. Pia kikao cha leo kimetufundisha kuwa kwenye upande wa gesi hairuhusiwi kuweka gesi kwenye nyumba. Pia tunataka tutengeneze sehemu ambayo ina nafasi kubwa ambayo inaweza kupata hewa na tusiweke vitu vya mlipuko ambayo itasababisha hasara kwa watu wengine.